za huku nataka pesa zangu. Ameniimba pesa zangu. Nikuwa nafanya kazi za udia. Ameimba pesa zangu. Anajificha kwa nini? Ajitokeze aniletee pesa zangu. Nimemtafuta miezi tatu. Hakuna kuongea, ajilete yeye hapa. Yeye tukoyo kwenye madhabahu songa. Hata kwa madhabahu sikatai. Hata yari ni kwa madhabahu. Alinidanganya akiwa hapa kwa madhabahu. Angefanya hivyo. Mtu anaitwa mtu anaogopa Mungu. Mimi ninaogopa Mungu. Hata sisi tunaogopa. Kwa nini alinifanyia hivyo? Kwa nini alinifanyia hivyo? Mimi tunajua ni kanisa hata sitajua. Si hata ile mbona imeandikwa ni lema. Lema Gospel Church Githurai Kimbo. Lema Gospel Church Githurai Kimbo. Pastor Charles Kamau. Pastor Pep. Nilimtumia pesa zangu. Nikiwa Saudia. Nikiwa Saudia. Kwa Waarabu hizi. Unajua mfumo ya kufanya kazi kwa Waarabu. Unajua. Nini mmelaaniwa. Umekula jasho yangu. Kwa nini kesho? Kwa nini kesho wewe?